Karibu MJ Channel. Leo tunakwenda kwa moja huko nchini Irani. Marekani yatangaza mashambulizi makubwa zaidi ya kifedha dhidi ya Irani. Irani yakabiliwa na kile waziri wa hazina wa Marekani Scott Bessent alichokiita shambulio kubwa zaidi la kifedha kutekelezwa baada ya Marekani kutangaza mfululizo wa vikwazo dhidi ya Irani na kutishia nchi zinazoiunga mkono. Mwisho wa kunukuu. Bessent alieleza hatua hiyo kama siku kubwa ya kiuchumi kwa Irani, akisema Marekani itasitisha mahusiano yote ya kiuchumi na nchi hiyo. Aliongeza kuwa taifa lolote litakaloshirikiana kifedha na Irani pia litatengwa. Hata hivyo, tishio hilo jipya la serikali ya Irani linakuja baada ya ikulu ya Marekani kubadili msimamo mara kadhaa na kuongeza muda wa makataa katika juhudi za kumaliza mzozo huo. Kwa upande wake, waziri wa uchumi wa Irani Al-Madinzadeh alisema Tehran ina mpango wa miaka miwili wa kukabiliana na vikwazo hivyo, akidai mpango huo utasababisha Washington kushindwa tena. Vita hivyo vimesababishwa kupanda kwa bei ya mafuta duniani kufuatia tishio la hivi karibuni la Marekani. Irani imeonya kuwa inaweza kusitisha usafirishaji wote wa mafuta kutoka eneo hilo iwapo vita vitaendelea. Serikali ya Irani pia imetoa onyo jipya kwa meli zinazopita katika eneo hilo, ikizitaka kutopita katika mlango bahari wa Hormuz bila ruhusa yake, kwa mujibu wa Reuters. Kwa kawaida, takriban 1/5 ya mafuta na gesi duniani hupita mlango bahari wa Hormuz, njia nyembamba ya bahari iliyoko kusini mwa Irani. Hata hivyo, tangu kuanza kwa mzozo mwishoni mwa Februari, Irani imezuia kwa kiasi kikubwa usafirishaji kupita njia hiyo, hatua inayochangia kupanda kwa bei ya mafuta duniani. Katika mkutano na waandishi wa habari Jumatatu, Bessent alisema kile Marekani alichokiita, namnukuu, operesheni ya kuwatenga kiuchumi, akisema Washington imeanzisha shambulio la kiuchumi dhidi ya miunganisho ya kifedha ya Irani kote duniani. Mwisho wa kunukuu. Bessent alisema Irani sasa inakabiliwa na chaguo mbili zilizo wazi: kutengwa kabisa na dunia au kurejea katika hali ya kawaida na kupata fursa ya kujiunga tena na uchumi wa dunia. Waziri huyo wa hazina alisema Marekani haitawahi tena tishio la Irani, bali inamaliza. Waziri huyo wa hazina ya Marekani alisema, namnukuu, haitawali tena tishio la Irani, bali italimaliza, mwisho wa kunukuu. Bessent alisema wizara ya hazina ya Marekani imebaini mitandao, wawekezaji na njia za kifedha zinazotumiwa na Irani kukwepa vikwazo na kuendelea kufanya biashara ya mafuta. Wizara hiyo imesema imechukulia hatua dhidi ya sekta 5 ambazo ni mali za kidijitali, teknolojia, dhahabu, usafiri wa anga na usafirishaji wa majini. Aidha, hazina ya Marekani imetangaza vikwazo dhidi ya karibu taasisi, watu binafsi na meli 60 zinazohusishwa na Irani. Haya ndio mambo yanaendelea huko nchini Irani, na kwa sasa Marekani rasmi imetangaza vikwazo vikali kabisa dhidi ya Irani. Na kwa sasa Marekani anachokifanya ni kuionyesha Irani kwamba ana uwezo wa kuiangamiza kabisa au kuikaanga na njaa nchi hiyo, kwa kile alichokiita ni kuendelea kuwa tishio kwa majirani wa Irani katika zile nchi za Kuba, lakini kuwa tishio kwa nchi ya Marekani. Kumbuka, Irani wana mpango wa kutaka kumuua Rais Donald Trump. Kwa hiyo ni tishio kubwa sana kwa nchi ya Marekani. Kwa hiyo anachokifanya Marekani sasa ni kuendeleza juhudi za kuikaanga na njaa nchi hiyo, lakini pia kuikaanga kiuchumi, lakini pia na kuikaanga
kisiasa, lakini pia na kiushawishi. Kwa hiyo tunachokiona sasa ni mwendelezo wa Marekani, juhudi zake za kuitenga kabisa nchi hiyo kiuchumi, lakini pia na washirika wake wa kibiashara kwa wale ambao wanaoshirikiana nao. Kwa hiyo kwa mujibu wa waziri wa wizara ya fedha, sasa rasmi kwamba nchi hiyo sasa inatengwa katika sekta kadhaa. Naona katika sekta 5. Kwanza kabisa kuna sekta za kidijitali, lakini pia kuna sekta zile za teknolojia, lakini dhahabu, lakini pia na usafiri wa anga na usafiri wa majini. Kwa hiyo sekta 5 ambazo zimewasilishwa katika huo mlolongo wa vikwazo dhidi ya Iran. Lakini pia kuna meli zile kuna vikwazo dhidi ya taasisi binafsi, lakini pia na meli 60 ambazo zinahusishwa na usafirishaji wa mafuta kutoka nje ya Iran. Kwa hiyo nafikiri ni hatua kubwa kabisa ambayo Marekani wamefanya, na hii sasa inawezekana ikaenda kwa tenga kabisa Irani na kuwa katika hali ngumu sana kiuchumi, na kuja katika hali ambayo ya shida kabisa katika maisha kila siku. Lakini tumemsikia Rais Trump kwa sasa anajaribu kuhuisha ule utawala bora na kule nchini Syria. Kumbuka Syria ni nchi ambayo ilikuwa na hasimu kabisa na Marekani, lakini hata hivi sasa yule Ahmed Sharaa anaendelea kuwa na uhusiano mzuri kabisa na Marekani, na kwa sasa ametolea vikwazo ambavyo waliwekea nchi hiyo kwa zaidi ya miaka 47 tangia mwaka 1979. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri sana kiuchumi kwa nchi hiyo ya Syria. Kingine ni kwamba wenzetu vita vya maneno kati ya Uturuki na Israeli naona sasa wanaendelea vizuri, kwa sababu kuna upatanishi kati ya Syria na Marekani. Na hata hivyo sidhani kama mgogoro huo unaweza ukatanuka mpaka kufikia vita kamili, lakini yote kwa yote inaonyesha kabisa Mashariki ya Kati bado kuna hali joto ambayo inasukuta eneo hilo, na hasa vita hivi vinavyoendelea katika taifa hilo la Irani na Marekani. Lakini tunaendelea kufuatilia kile tunachokiona, lakini taarifa upande wa Irani wanasema kwamba wao hawaogopi, wamejiandaa kwa vikwazo kwa miaka 2. Kwa hiyo hatujui nini kinaweza kutokea, lakini hebu tutaona kama kweli wamejiandaa kwa miaka 2 au vipi. Tutaenda kuona kitakachoweza kutokea, lakini binafsi nafikiri vikwazo hivyo vitamwathiri sana Irani kiuchumi, lakini kwa maisha yale ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo huenda nchi hiyo ikawa na uhaba mkubwa kabisa, kama rais wa Iran alivyosema. Irani sasa inaweza kukabiliwa na uhaba mkubwa wa kiuchumi, lakini pia spika wa bunge wa Irani Mohamed Galibaf, na yeye pia alisema kwamba kama vikwazo hivyo vitaingia nchini Irani, basi wananchi wa pale tutakuwa kwenye hali ngumu ya kiuchumi, lakini pia na njaa inawezekana ikawa kubwa katika eneo hili katika nchi yetu ya Irani. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wameendelea kukiri kwamba vikwazo hivi vinaweza vikawaathiri katika nchi yao, japokuwa wanajinasibu kwamba huenda vikasaidia au wanaweza wakajikwamua kupitia kama wanavyosema wenyewe kwamba wamejiandaa kwa miaka 2, lakini sidhani kama kweli hilo linaweza kutokea. Lakini binafsi nafikiri mzozo huu unawezekana ukaathiri vikubwa au pakubwa sana serikali ya Irani, lakini pia hata kiuchumi na maisha ya kawaida. Hebu tutaona nini kinaweza kutokea ndani katika siku chache zijazo. Jamani, asanteni sana na karibu Kipande Channel. Usikose kusubscribe na kushare.